Habari, leo nataka niwaoneshe jinsi pathfinder inavyofanya kazi kwenye Illustrator. Ni tool ambayo ni muhimu na ni lazima uijue ili ujue kutumia Illustrator vizuri. Pathfinder na shape builder tool hii hapa na hii pathfinder. Kama hautaiona kwenye hii left side toolbars, unakuja hapa kwenye window, then utashuka chini, utasoma mpaka utakapoiona pathfinder, utaiclick, itakuwa checked, itatokea sehemu yoyote. Inaweza ikatokea hapa au hapa, au ikatokea kwa hapa juu, haina shida, utaitumia tu. Ukifungua shape builder tu, hii pathfinder ina sehemu mbili, kuna shape mode na kuna pathfinders. Hizi shape modes ndio kama nilivyokuandikia hapa kwamba hii ya kwanza nataka nikuoneshe. Hii ya kwanza hapa inaitwa unite. Unite na maana kwamba unaunganisha vitu vyote, umeona? Unaunganisha vitu vyote kulingana na kitu kilichopo juu. Mfano cha kwangu juu ni cheupe. Kwa hiyo nikifanya hivi, nikiunite, nikibonyeza hapa ina unite, hicho kitu kinakuwa kimoja. Umeona? Ukija ya pili tuna subtract. Hii tuna subtract ya nyuma kulingana na shape iliyopo mbele. Mbele ni nyeusi, nyuma ni blue. Kwa hiyo nikiziselect zote hivi, nikija hapa nikiclick hivi, inakata kulingana na kitu kilichopo nyuma. Umeona? Nikija na hapa hivi na intersect. Hapa intersection inaona kwamba itagawanya kwa kukata, itagawanya, itabaki katikati, itagawanya juu na chini, itabaki katikati. Ukibonyeza hapa ndio hivyo, umeona? Kwa hiyo wale wanaotengeneza majani ya miti huwa wanatumia njia kutengeneza kiurahisi. Kwa hiyo hii hapa exclude, hii hapa tunakata vyote isipokuwa katikati. Tuna exclude, yani tunatenga katikati. Umeona? Kwa hiyo nikibonyeza hapa inakata katikati, ila kwingine kote imefanyaje? Imepaacha. Kwa hiyo inakuwa ni shape moja lakini katikati tumepakata. Tukija kwa hapa chini, nimeandaa hapa slide ya pili. Na yenyewe hapa ni tofauti na kule tulikuwa tuna unite. Hapa chini tuna divide. Ya kwanza tunagawanya. Ukiselect hivi zote, ukiclick hapa divide, imekata lakini hauoni kwa nini? Hii imekuwa ni shape na imekuwa grouped. Kwa hiyo unachotakiwa ni uta right click, uta ungroup, uta right click, utaangalia iko ungrouped. Then uta click pembeni, uta click hii utaondoa, uta click na hii utaondoa, utapata hiyo shape yako unayotaka, lakini vitu vyote bado vimebaki na wewe pale pale. Kwa hiyo kama unataka hii utaichukua, hizi zingine uta click, afu utabonyeza backspace, utazifuta, umeona, kupata hiyo shape. Lakini sio kwamba yenyewe itakupa shape moja tu, hapana, itakupa shape zote tatu. Hii hapa ni trim. Trim maana yake ni kupunguza. Umeona kama wale wanaokatia majani nasema trimming ni kupunguza. Kwa hiyo na yenyewe inafanyaje? Itakata ya nyuma kulingana na shape iliyopo mbele. Umeona? Yani tuta trim shape ya nyuma kulingana na shape iliyopo mbele. Ukiklik hapa imesha trim. Tumekata shape ya nyuma kulingana na shape ya mbele. Kwa hiyo ukiklik hapa tayari imekuwa compound part. Kwa hiyo tunachotakiwa hapa hivi kukifanya ni uta right click afu utabonyeza ungroup, au utakuja hapa kwenye edit, hapa kwenye objects, alafu utachagua hii ungroup. Imesha ungroup pale, utachagua ungroup, then utakuja hapa sasa kwenye shape yako, utaondoa hii shape ya juu kwa sababu ulikuwa hautaki kutumia ile, ulikuwa unataka kukata ile ya nyuma ili upate shape ambayo ulikuwa unaitaka. Umeona? Na utakuja hapa ni merge. Hii ni kuunganisha, ni sawa na hapa tulivyokuwa tunaita unite. Hapa ndo chini tunaita merge. Kwa hiyo nikichagua hivi yote nita merge shape zangu zote mbili. Nita click hapa, nitakuwa hizi, hii ni shape moja sasa. Umeona kwamba nitakachokifanya hapa ni shape yote. Kwa hiyo huwa kama tuna edit logo alafu tunataka kuiexport kama PNG, au tunataka kuiapply, tumeshatengeneza logo iko kwenye AI folder, yani ulisave kama AI folder, then unataka uje umetengeneza poster yako kwenye Illustrator, unataka uje uiweke, ukifungua ile AI folder yako unachotakiwa unaziselect logo yako yote, then una image. Umeona? Au una group ili utakapobeba hivi usiache vitu vingine nyuma. Umeona? Kwa hiyo inayofuatia hii hapa ni crop. Ni kama hapa juu tulikuwa tuna intersect, lakini hapa tuna crop. Tunakata ya nyuma, tuna crop ya nyuma kulingana na shape yetu ya mbele. Kwa hiyo nikiselect zote, unaona, nitakuja hapa nitabonyeza crop, itakata. Umeona ime crop zote, lakini ukiangalia ukibonyeza hivi unaona hii shape ya chini ipo kwa sababu tume crop shape ya nyuma kulingana na shape ya juu. Umeona? Kwa hiyo ni kama tume intersect, lakini hapa shida ni kwamba kuna hiyo shape ya chini imebaki. Umeona? Uta right click, uta ungroup, alafu uta click pembeni, then uta click hapa,
utaondoa hii, hauna kazi nayo, utabonyeza backspace, utakuwa umeshaiondoa. Tunakuja hapa hivi kwenye outline. Hichi unachokifanya huwa kama tuna edit kitu chochote, labda download picha unataka kuitrace, yani kuifuatilia wewe kwa kutumia pen tool, huwa tunabonyeza control kwenda kwenye outline mode. Lakini unaweza ukaselect hicho kitu chako then ukabonyeza hapa ukabonyeza hapa ika create outlines. Hizi ni kama unaona kuna kama inakuonyesha sehemu za kupita, yani inakuonyesha shape ya hii, inakuonyesha outline ya zile shape zako. Sijajua outline kwa Kiswahili fasaha tunahitaji, lakini ukiwa umechora kitu, na zamani waga tulikuwa tukichora picha tunaweka dirishani shuleni hivi, alafu tunaweka kitabu, alafu tunaweka na daftari kwa juu tunafuatilia. Sile ndio inaitwa outlining. Umeona, yani unataka kutrace, kufuatilia kwa juu, hiyo ndio inaitwa outlining. Umeona? Kwa hiyo hapa sasa labda unataka ku outline hichi kitu, unabonyeza hapa then uta outline kulingana na shape unayoiona kwa nyuma. Ukija hapa hivi minus back, hii hapa sasa tutakata shape ya mbele kulingana na shape ya nyuma. Umeona? Tunataka tukate hii shape lakini kulingana na nyuma, kwa uta click hapa, tutakata shape ya mbele kulingana na shape ya nyuma. Hiyo ndio iliyoongezeka kutoka kwenye shapes, na hapa hivi ndio kilichoongezeka. Yani tumekata shape ya nyuma ya mbele kulingana na shape ya nyuma. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo mwisho, na ndo namna ya kutumia, mwisho wa tutorial yetu, na ndo namna ya kutumia Pathfinder kwenye Illustrator. Usisahau kusubscribe na kulike channel hii ili uendelee kupata tutorial za Illustrator za tools moja moja. Hapo nimeanza na Pathfinder, lakini nitakuja kuendelea na tools zingine. Asante.